Mambo ya unity ya Meru, au viongozi wamekuja kwangu, tumeongea. Nimeongea na governor Kawera. Nimeongea na deputy governor. Na pole sana. Hadi kuambia hii maneno ya siasa, hapa anachukua very seriously. Ati ukishitulua kidogo unalala hospitali, wachana na hiyo maneno. Wewe simama. Don't unokuwa. Sisi ile tulipitia saa hii tungekuwa tumekufa. Lakini sisi ni chuma. Sisi tulikuwa tunafugiwa Friday mpaka Monday, tunatoka tunaendelea. Sasa wewe mumbegokana kidogo na governor hospitali. Wewe tulia. Tulia. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na viongozi na tumekubaliana. Hii ni shida ya Meru. So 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 asante. So asante. Tumesema au viongozi watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Kwa hivyo sisi mimi ningetaka kuomba governor, deputy governor, senator Mithika Linturi, watu ya kanisa, muketi and decide what is good for Meru. Na tafadhali mjue hii Meru is very important to President William Ruto anaye. Bila ya kura ya wa Meru, rais na mimi hatungekuwa kwa ofisi. Na sisi tungetaka kusema Meru ikikosa maendeleo, rais na mimi tutahuzunika sana. Na kwa hivyo mimi naomba nyinyi ni viongozi, muongee na watu ya kanisa, muketi, please mukubaliane how to rudisha Meru temperatures chini na tusipate aibu nikiwa mtoto wa Meru. Kwa sababu ile maneno naendelea huko, hata mimi nashindwa kuongea kwa mikutano. Mimi nimetafuta amani Kericho, imepatikana. Kiambu kulikuwa na shida, nimekuwa na mkutano na viongozi usiku mpaka karibu asubuhi, tunatatua shida. Please, my dear brothers and sisters, the county of my mother, please, let's look for peace and development for this county. I plead with you. Namuomba kwa heshima.